Wagwan Wadao. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Msamenikumbusha alinipiga story fulani ati Wema. Ati Wema de fulani ati akiwa high school. Ati kuna maboy mashoga alikuja akamwambia ati anakaa beautiful. Ati wanamkatia sasa wakamwambia ati anakaa fiti sana. Najua Wema alisoma Kakamega bro. Ndio nikajua yenyewe do find mtu handsome. Kakamega, hadi umuite beautiful, sick to normal. Kwa vijana wana kulua tako, huko usicheza. Sasa ulikuwa nitakula Wema tako, karibu Wema kulue tako. Huko tako unakulua tu hata bila beautiful. Auponei. Hebu tuambie kitu, kwani ushae? Nachalia tokanga huko akalia, nikunoma imebidi mzazi wake amtoe huko. Nikungori, huko kuna vijana walikuwa memmark. Your ass is at risk. Yani watu namakia tu hivyo kukula tu kundu. Kundu hii motoni. Sasa tuko shughuli atwendi home tadu nini? Sasa utakula na kundu kwa nini? Si ungoje sikia kwenda home. Hakuna vijana wengine walikonga wajinga unajifanya fanya mdemdem. Sasa tu Trevor hapana. Trevor. Watu wakicheza ati uko domu na lala. Game style. Alafu siku yenye hata sasa wanaenda funky wao unabaki kufua. Ah. Mausafi usafi mingi utafinywa. Nonge kama mtashai finyani. Ulikuwa unatafuta the weakest link, unauma. Wagwan Wadao. Wagwan. Mko fiti? Kwa yeza. Bana. Umeniambia umecheki mzee wa superbike leo. Man, mzee wa superbike, hiyo kitu kumbe inakoga ya kuuza uoga. As in see for transport, ni... What? Ukiba hiyo bike inakoga ya uponekana. Selling for transport. E, nimecheki mse flani hapo hivyo tukio na director pali hivyo gumba. Alikuwa na superbike. Aka guru misha tukutoka pale. Magazi yote hapo hivyo. Ala Aka tuuzia uoga hapo man. Asa sisi tukajua huu mse superbike huu anaenda kiuze watu uoga hivi. Kudrive kudoku fika hapo mbele. Tukapata kamearibika. Anaka fix. Aya. Si aka fix. Hata tena tunaendelea ku drive hivi tunatokea hapa hivi hapa Garden City. Akatupita hapo tena nyingine moto. Kufika hapo mbele tena. Hata amesimama na kaunda tena sijui anaunda nini huko chini. Tukasema labda hii ni ya mwisho saa akitoka after hapa ni kushika barabara. Tukaendaenda hivi kidogo. Man kwenda kufika hapo also psi hivi akatupita tena. Hapo mbele also psi anaunda bana. Nashangaa hii kitu. Azi unaendesha saa ngapi? Most of the time unaunda. Kuna vitu zingine let go. Kuna ile kitu yenye mtu alikuachianga. Kitambo imeharibika baba. Tuachilie iende. Atendakuwa naunda polepole. Sasa kama saa hii nishanunua breki, nataka sasa ndanunua tena kebo mbili za cheki yote ilichapa bwana. Hii ni ya family. Kwetu tulikuwa na bike kama hiyo. Ilikuwa ya budangu akaachianga nko yangu, mimi nikaiwai. Alafu sister yangu akaendesha pia. Ali sistako kanisha. Ilikuwa kama mountain bike. Unajiuliza vitu sikila mtu. Mountain bike. Hiyo na ilikuwa hatari. Bike yangu iko na gear. Ai mimi hata kwanza bike yenyewe sina. Yako iko na gear. Ai mimi najua na ngoja yangu ile nikikuwa number 1. Utapewa. Bado na ngoja upewe. Ai Daudi alinifanya mbaya. Hiyo kitu ya gari imenikumbusha bana, kuna gari vintage na kuna gari mzee. Hiyo tu agree tu sahi. Tuarudia kwa mara ya mwisho. Hiyo ya nani mzee? Hiyo umeshindwa umeongeza maji. Hata tunapark tu tunaongeza gari maji eti inachemka. Ati mzee akona kamtungi ka 5 liter hapo kwa boot. Just in case. Hiyo gari sijui inafanya gari. Tena tu tena maji ya eke. Inyosha maji sana inaka inatumia lungs. Si engine. Okay. Amwezi get. Hiyo ndio ile yako mbaya ulikomeria kwa kio leo asubuhi. Nimengoja tu ongea alafu drop. Hii ilikuwa leo. Ya kesho ni mbaya. Hesabu na ulipiga nimejengea vizuri but uko sawa umetry. Ya kesho ni noma. Niruhusu. Hebu nipigie story yako ule mchungaji wako wa Ngwati. Priest. Bana kuna priest fulani pale anaitwa pale Uganda. Uganda? Mm. Na Uganda kwani lirogo wewe bro?
Unajua kwanza Uganda inamaanisha? Uganda ni watu ni believers. Kukua pasta Uganda inakayani huko unaletewa tu ngombe mzima. Yaani una bibi. Azin vitu kubwa kubwa. Priest flani. Unajua priest hata si pastor kwanza. Priest. Priest inakwaga ni position high, the holy one. Hadi watu wanaenanga kumwambia dhambi zao. Azin bro unajua unafanya dhambi una. Instead ya kuambia Mungu tunakuambia. Alafu time yote priest manzee ako huko Telegram ana trend. Sasa priest pale hivyo Telegram alikuwa anajienjoy na kidosho flani. Kipusa banati flani mwanadada. Mwanadada kienyeji flani hivi ameemba uje. Ameemba uje basa kazione hivi akasema silalishi. Personal prayers. Ai akamwita personal prayers pale. Alafu sasa ujinga priest tena ana record. Kumbe za zingine pia neno la Mungu sasa leta wisdom. Wisdom mtu anapewa tu kando kumbe. Hizo alifunzwa na Maasha. Sasa manze akajirecord man ametrend pale hivyo. Manze akakona kasena kadogo man. Usiki password akago down on her. Akampa head. Ai. Priest akapeana head. Mimi mjanionyesha video. Trevor kichoko. Ai nilikuonyesha video kwa Telegram yangu. Bwana Telegram yako. Unajua anapeana ga Telegram yake. Unajua huko na kichwa tu big. Umsa na kichwa big na ina shape. Ina kai. Yaani imekuja hivi. Ni kitu fulani na karomba sivi iko chini ya msichana hapo inalamba kulamba kitu fulani alafu hiyo mdomo atakuja nayo kuambia watu kitu fulani ndo alianza wakidance acha nikwambie wakadanzile za zile za kienyeji kienyeji za kuguziana na vitu za kisu sio jamaa nguo za wamevaa wote wamevaa nguo za white na maisha kwanza aliambiwa ni ritual msichana juwezi kuwa nafanya tu ngoze hivyo coincidence nini ume insist acha basi nikushow pasi akadansiwa dansiwa hapo hivyo kidogo kidogo hivyo bwana akasema hebu na mbona ana record ai si ndo mjeni moto atakuta unajua vitu zinahitaji evidence uwezi sema tu ati ana record pia wakidinyana ai mimi shidangu ni venye tuna agree tuna record tukidinyana but wewe unaweza agree na mchungaji. Mchungaji amesema aliambiwa. Unajua wewe unasema tu na hakuna mtu amekwambia. Sasa iweke uchungaji pale bwana. Sasa ni time nyingine hapo. Ona mchungaji hapo akaanza na dance. Ah, wana enjoy. Acha nikuweke sauti usikie wakienjoy. Ai. Tuleta njishikie. Ai. Ni nini msembo wewe insist? Unataka kuna pasta. Mchungaji amevaa diaper, mko niambia. Si diaper ni ngozi ya white. Really kwa dagani ya white ndani. Hizo si ni ritual. Mnyenyofu. Uli mchungaji akalisa anakis. Lakini angalia kichwa yao. Yeye ni lamba kubwa. Yeye kichwa yao. Na ujama na msichana ni mshamba. Msichana ni koshwa kwa kwaya. Ai lazima wa kwaya lakini. Hii matiti ni ya kwaya. Mimi najua wasichana wa kwaya. Inenuaga nguo. Wasichana wa kwaya naona wote uimba hivi. Ukiona watu wenye tunanga tu kitu. Wa present worship. Jua wako na sauti nzuri. Watu wengi wa kwaya wanaekwanga tu. Ah watiti wana wako tumekusanyika. Angalia bwana Walai mchungaji analamba hiyo kitu ya kususu. Hiki tu kumbe si mbaya. Si dhambi. Adi ame prepare adi akarudi nyuma. Hata hizo unatatuko na mtu nguati mbele ya watu. Ngoja usikie vali vuruta. What? Mchungaji analamba hiyo kitu. Mchungaji alijisort pale mapema. Lakini mwana na record. Sasa alifutwa kazi. Sijui ni iliendelea but weka kujua ni priest pale hivyo. But sasa hizi akaamua kuonja mwana kondoo. Mimi na feel shida hapo ni kurecord tu but kufanya ngono si mbaya, ndio? Priest. Kwa nini si binadamu ama? Si ukwe binadamu wewe unasemanga? Mbona wewe unatuambia hapa hivi acha tusichiti na una Uja sema kwanza wewe utaki kuoa bwana. Mbona unaonja mali ya waumini? Si kusema hizi tu ni rules ziko hapa kwa hii kanisa. Sasa ungeacha uende uko tu malaya mara moja. Wewe unajifanya priest na wewe si priest. Yo sasa tumeacha kuamini ma priest. Jumii uniambie kitu na wewe ni priest bana, na umetoka. Unajua priest ndio mtu anaezaongelesha mzazi mzazi anyamaza. Unachiki venye mzazi wako huwezi mshow shit. But pasi akimpigia na nyamaza na tulia. Unamwamini huyu aonangi kuma huyu jamaa aonangi kuma. Mtu ajui 10 inakaa aje. Mungu huyu jamaa. Kume daily anaona ya sister yako hii time yote ujui. Siku zote. Nikaweza pata pesa na finya sister yangu. Hakuna kitu tutadu bro. Hakuna, labda pia ufinywe. Ndio pia nasikia siku zote napenda vijana kaa wewe. Au wamekuwa wakipenda toka kitambo. Ni twanga bouncing baby boys. Eh.
No, old George kwanza. Huyu jamaa si alikuwa kwa nini? Alter boy. Huyu angebakwa huyu angekuja. Eh, ulikuwa kwa alter boy. Angekuja hapa. Eh. Ameumizwa vibaya. Ningechukua pasi kushoto. Hakuna ungekuwa unanuka kundwa. Ungekuwa unanuka matako hapa jamaa mimi. Matako yanuka mbore ya mchungaji. Lakini mnafika ngapi mali mna agree mnataka ku record mkidinyana? Juu pia kuna madam mwingine hapo. Amosta ku record. Mbona tuna record? Sizenyu tu. Za kufanya? Ai, si siku moja hivi nakumbuka kuna siku nilikufinya. Shetani ni mbaya, anatembeanga. Shetani amfanyia. Shetani amefanyia nini? Sini ku record. Anaweza kwa gallery ya post. Shetani ana hata simu. Ah, mimi namjua jamaa tumia 5G. Hiyo kitu ni ya watu wa jinga. Hiyo kitu ati hiyo kitu na, ina leak from simu yako. Wewe ndo mjinga tu, huwezi keep vitu zako safe. Sio tuambia pia kuna ule msafe fulani ati wa co-workers walifinyana. Eh, co-workers walikuwa nadinyana pale afisini chini ya maji. Wakaenda alafu wakarecord time ya kutumiana fala akatuma. Already mko chini ya maji. Mbona mna record chini ya maji? Kamera ngapi unajua zinaingia chini ya maji wewe? Already mnajificha. Alafu tena mna record, then mbona mlienda kujificha? Eh, walai. Mbona? Mnajificha mrecord. But kurecord si mbaya pase. What you do with the content? Lakini wewe alikuwa mjinga sana. Ati zimeenda kwa status alafu na delete WhatsApp. Sasa hapa alikuwa amesolve. Sasa amesolve, eti sasa it is tapotea, eti sasa nime delete WhatsApp. Kumbe ni kama huyo mama. Amisezi record ngono. Lakini uta delete WhatsApp. Sasa unajua the old day, unajua sasa kwa home anajua asha control. Wapi? Sasa ndo nasema yote ma delete WhatsApp ni ile nyakisha delete hivi anasema. At least wewe sasa wachungaji wangeona. Nilikuwa nimeshangaa nafanya nini? Nilikuwa nashangaa. Ngombe bado anatokea kanisa sana. Anajua tali control. Wewe na mioyo ni 24 hours. Tunaziona tu hadi kesho masa ulipost. Yaani sehemu yako ya siri imetrend wiki mzima after unatokea church. Serious bana. Mimi hiyo watu wa church kuona ni serious. Eric colleagues wana watu wa church at Eric colleagues. Colleagues. Au utafanya company same the maisha yako yote. Bado unajua kanisa na kwa ngumu mtu wa change. Hakuna bana. Kanisa ni ngumu change. Na watu wa kanisa colleagues, acha nikwambie kitu fanya na colleagues. Ule mama alikuona anaenda mpaka anakuwa elder, ataanza ku preach. Na hata vijana huko walikuwa wanatembea hivi. Udaku za kanisa zinaendanga from church to church. Eh. Trevor wa 7th day juu wa mama wa kanisa bado wana lakini Trevor una ka 7th day ungefit. Inaingia na vizuri. Trevor wa 7th day. Alidinya bibi ya pastor. Eri colleagues waone. Sasa katikati ya udaku ya church na ya colleagues gani mbaya? Ya church ni mbaya. Colleagues unajua kwanza wako woke, wako Twitter. Bro, but wanaheshima nyumba. Utatrend Kenya mzima sasa si ati kwa makanisa tu. Motherfucker ajui anasema nini. Monty achana na Twitter Monty. Monty kwaya. Kwaya. I love Trevor. Monty kwaya ni mbaya. Kwaya, Dan kwaya. Trevor. Hey. Unajua wanakutananga mara tatu kwa wiki ku train. Hizo siku tu za kupotea. Bana kuna kwaya mirembo wanakutana daily. Ah, wale ndo gossip. Oh, nadinyana huko. Kuna wewe sema mnapatana daily. Kwaya. Ukitaka udaku ya kanisa shika kwaya. Si Asha. Asha gani? Asha na huyu akule. Asha unajanena kwa ofisi ya pastor. Asha wanajuanga zile details zile zenye kisi kila mtu kwa nazo C4, zile kazi zenye sadaka huko ngapi? Unajua hii shamba tulipa 10 million. Unajua kitompata na colleagues ni kama for example time ya lunch break. Unapata colleagues wa ile kampuni na wengine unapatana. So ina maana bado news yako inatembea tu. Sasa wana kuangana na sako. Hakuna wanakuangana wivu. Wao wanashare. Wanakuangana wivu. Wao wanashare. Hakuna. Bana wewe ujui. Kuna watu wa kampuni mingi different zenye ziko same space na wewe unashare nao. Some are standard. Sasa hii tujue wenu unapelekanga udaku. Alafu kanisa. Mmemuona. Alafu kanisa wana mingi unapotanga kanisa ni mali mzazi wako alikuwa anaendanga ukaendelea tu. Wanaishi. Sasa wanajua mpaka babako na babako alikuwa elder. Babako alafu atiwe picha zako za nguati. Aish. Uliona mtoto wa Jemo? Hey. Makende ilikuwa imesimama tu hivi kwa WhatsApp ya Sunday. Kwa simu iko tu kwa kusimu tu. Mimi nafungua tu simu. Makende tu. Jemo amelalisha tu make. Nafungua pefa kimana naona tu matiti tu hivi.
Lakini Trevor nikeza pata ati nudu zako zimiliku male neza take and dead. Uta enjoy. Sasa ulijirekodu kifaa nini? Yani neza, esezi kubeba same. Mini mfani, mino wase si uimba. Kama ya mchungaji nitumona saizi hapa nye wameguzana guzana. Hivi kitu ya kususuna mtu wake pale. Mchungaji mba diaper, undangono na diaper. Vitu zingine ni kuchizi. Sindu sijumwagia. Ni kuchizi. Kama yu ya uyo mchungaji ya kujirekodu, ni level swani ya kuchizi, ni level atuwezi kuhili yani, unanipata. Kama Trevor nionyesha video fulani, ya msi ati aliamua apendi vya anaka. Andakuwa alien. Saa akachange ati akue alien. Umse aka undergo surgeries na hizi matatu, whatever body arts zote, akatatua di macho. Alitatumulia. Akakata hadi ulimi kwa mara mbili. Akakata ulimi kaa nyoka, akakata mapua ikitu, akakastring haka. Akakafinya, akangoa. Sijui alichemisha. Mapo yake sasa hivi inakaa ya dolphin. Ve dolphin kitoka kwa maji anafanya. Pia kitoka kwa maji anafanya tu hivyo. Anarusha maji. Hapo kwa mapua hapo. Hata kwenda kwa alien, kwenda kwa samaki. Alafu azinika. Sikia ametatua di macho. Nikashangaa azin kama ya avatar. Unajua wasi wengi ni wagonjwa bana. kuna wasi fulani wenye wamekuwa kiandago surgeries wana turn into dogs, wanatoka kwa identified as dogs hadi wanakuanga na meeting. So kutu umbwa tu sasa unajua wasi unasikia vile wasi maumbwa hazi. Ai, tulia pabe, mbona wasi matokee kitu hapo? Asa ni madogi design yeye ndati ndata kuchapa ati mnataka kuwa madogi alafu hadi mnapanga meeting. In short, mindset bado ni ya binadamu. Unanipata? Umeona lini dogi zimeka meeting? Jiona kwa documentaries. Maumbu hati sasa zinapanga meeting kibinadamu, lakini zikutane kama dogi. Si mnakuta mali. Hadi wanabak wakikutana huko. Sasa ukisha ukisha change hiyo tu. Wakiendeo place. Si sasa mtu anakuja na sasa kama wewe ni umbwa, si kuna mtu kuchunga. So ukichange hivyo unaishi umesha umbwa tu sasa, unaanza tu kushika umbwa. Mpaka kuna miguu wanaanza ku transform, mikono zinakatwa zinakuwa fupi, miguu wanakata mkono na nani? Wewe si unataka kuwa umbwa. So unakuwa tu umbwa tu kabisa umbwa. Mpaka mdomo inachinjiwa tu ili inakuwa tu vizuri tu dog face yako. Kwa nini? Ah bro, that's how I feel. Ndio maana sijaelewa ati mtu ati transgender. Sasa tunafaa tukatupie nyama kasumu kapo. Ati wewe unataka ati wewe ni mwanaume unatakuwa tu dem. Unameza tu madawa tu ati makende ipote. Unajua watu wangapi unatamani kitu ya Monty, unajua huyo mzee. Huyo mzee anataka kuwa dem. Huyo mzee anataka kuwa umbu wa Monty. Dem kitu uta change ni makende na ume matiti. Umbu na behavior. Umbu iko na miguu ngapi? 4. Umbwa ina matiti mbili. Umbwa iko na mkia. Inakuwa na matiti ngapi? Umbwa ina bweka. Umbwa iko na meno mingi, iko na mapua refu. Azin mbona unataka kwa umbwa? Ano si tu our accept reality. Azin reality inasema bwana wewe ni mwanaume, ndio hii makende yako safi. Tayari unakataa makende yako. Enye hadi wewe unaona ukiongelea kwa suruali ndio hii makende niko nayo. Unakataa tu utaki wewe unataka ile nyingine. Azin hapana. Hapana. Kubali tu reality bana. Si inakuanga ugonjwa sije ya pesa. Jizi surgery unaenda zote si zinahitaji dose. Niko sure kuna mtu anataka kugeuza umbwa for free. Komsa alichancha. Kuna hiyo time ya kugeuza tu kwa umbwa. Time ya kugeuza binadamu kwa umbwa. Komsa anataka kuwa alien. Sasa hizo tatu zote hizo ni madoo, hizo ma piercing manini. Akona zile piercing zenye anafura tu nundu tu hapa tu piercing. Hadi kuna wasi wamejimesha hadi mapembe. Msaya kwa tu na pembe. Sasa mbona utakuwa na pembe? Msaya kwa na mapins zimejaa sura mzima. Ama mamako akukwambia ndakata hizo pembe. Naona unamea pembe siku hizi. Hakukata. Hizo vitu si ni zile cousins za mtu anapenda tu ndege ati amefall in love na Boyen 702. Hadi anaenda kuikiss. Hadi akona story the first time aliona venye alifeel kuyusu. Kuna mwingine pia alifall in love na fence. Kuna mwenye alifall in love na gari. Hadi akafanya harusi. Hadi ana have sex na gari. Sasa aje? Nenda hapo ni da. Beep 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 beep. Unasikia akifanya you love it baby. Vroom. You love it baby. Vroom. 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 I know you're enjoying it baby. Beep, beep. Beep, beep. Vroom. Yes, baby.
unaenjoy your role. Ina manja wendo unadinyo na gari kwa sii guu unadinya gari. Lakini Kips. Sasa mbona? Ni upuzi tu. Mbona. Ni upuzi tu. Ni zile vitu. Eh. Uwezi explain ni upuzi. Ni kama bana jana tumenda tu club vizuri bana. Eh. Demu sana mekuja tu hapo hivi. Tumenda tu club sana. Demu. Size plus. Mnono tu. Na mnono. Size plus nini. Demu tu amenona tu vizuri tu. Semanini. Amenona tu akajaa bana. Demu amekula tu fiti tu. Mana akakunywa kunywa hivi kidogo kidogo hivi man. Eh. Akatapika sijui cabbage. Mdia mata kusema demu nono alizima club. Kidogo kidogo hapo ati amelala. Amezima. Fuck it. Alafu kwa hapo na boy wake flani. Ati boy wake anafanya. Atisana takumuinua. Temu hey, kuna lisha ulikuwa hivi. Bana kuna wetu wengine ukifika bana usizime upuzi bana. Eh hey, ukianza kuona zimeanza kubamba kunywa maji bana hey. Siwezi kubeba. Uone maji mali atibia na mezima. Uone mimi ni mbigi hivyo nayo kipara yake atia mezima. Alafu mama vile nikinoa. Bana ufai. Kimezima hapo chini wakangana kukiamsha. Kimelalicha tu matiti tu kwa meza. Wakangana kukitoa hapo. Kufika inje, kimelala kwa lami. Usikia wafika kwa kabu, kabu ndio hii. Lakini sasa hizi ingia kwa kabu, amelala hapo chini, sasa kuna hii pati ya, amka tu inje, the cab is here. Lakini sasa utaamusha hiyo rhino. Kimelala tu hapo chini, tu kubuka. Alikamevazile top za kina Jennifer Lopez, unazijua? Ile top, nitop hivi alafu inakata hivi, shonde hivi, ni ngodha na ni top. Eh unafaa kufungia hapa chini hey, kama ile kitu ya mtoto. Amefungia hapa chombo hapa. Ile kumehang up ile kumekata kumtosha mpaka inakanimkia juu. Sasa unaona ana kamevaa wanzi ya mtoto. Eh hey. Alikuwa alibai hiyo kitu wapi? Sasa si yote ati wewe mtalimuuzia ndio shida. Ndio unavaanga ukienda sherehe ndio usi tempo na properties hivyo rahisi. Huyo pia aliva. Huyo aende. Eh liko imemkaza hapo. Bana lakini si fiti. Mimi nahurumia mabeshte zake. Maana sasa yako si ya kuzima. Azinwe ni beshte yetu ndio lakini usitupitishe hivi vitu. As long as wewe ni mkubwa. Azin tukikuangalia ukisoma na watu wengine una kadife kama hey, kama nye Trevor na kadife ndio ready hapa. Uko na kichwa kubwa. Eh hey, azin ficha zako si zetu. Hey, si normal za normal human being. Ukisha kwa hivyo anza kwa na vitu kama akili. Hey. Usikose kitu kama akili bana. Uwezi niambia bana wewe ni mbigi bana afu ufikirii bana. Kwa darasa wewe ni mrefu na macho ina. Hey. Mbona uoni na wewe ndio mrefu? Kila mtu kisoma mwendo unonekana hey, na wendo mjinga. Wendo mjinga. Mjinga mkubwa. Weni mrefu vya tuzako nchafu. Kwa nini? Azin. Kila wala mwengine siyele wangi. Weni mrefu tuwezo lafu umefuga makucha. Atiaka kamwisho haka. Umekafuga kame kwa karefu. Unasikia ati anaandika hapo ati since 2019. Ako confident ukimuuliza anajibu na pride. Wewe mtu mkubwa wewe mwanaume hata ujinga. Bana ukisha kwa mkubwa bana akili kidogo bana. Mrefu hata tuta hata ukubwa basi. Juu kama niko na best yangu fulani. Anaitwa Kama. Kama alikoga ni mnono lakini ni mfani. Hata mna mpaka unasahau. Eh bana azin ana wararua tu daily tu maana kibonga hivi ni kucheka tu ni kucheka tu. Azin kama alikuwa gaona ungemjaja tu. Unaona kama Trevor alitumia ile chance ya siku kumwambia yeye ni mnono. Aende gym. But anatumia na nini? Anatu divert attention. Anatuchekesha daily hapa hivi. Anaenda. Hadi akakwambia mlipe gym. Sindi unakumbuka? Ulienda hiyo gym jua nani? Je ujama. Kumbe mission yake ya kulose weight anatumia na wewe. Hazina kili kidogo. But nime kusaidia. Unaweza jifanya tu. But I've worked with you. Guys you have seen. If you need a gym partner who can make sure you are there every day. Kwanza nilisikia hao partners wa kwenda au couples wa kwenda gym ndio sasa wanakuanga kwa relationships unhealthy. Eh, ni research. Unajiona unasema tu ni kama zenye zinakuanga public sana zikuangi healthy. Ile hata sisi tuna public walisema wale couples when you spend most of the Yo Moses yako acha nikusome tu. One study found that couples that do unhealthy activities together like eating junk food feel closer than those who do healthier activities together. Healthy activities as nyinyi mnataka muende ati marathon. Ni mbona say fuck it. Tunaenda padaka tumeenda Ngong Hills. Hey. Kuna mlima. Sisi tunaenda kulewa bila madamu sisi tunaenda kulewa tunatuka ai.
Kuna wengine niliona pale gym. Hizi za meditation kwanza zina kwanga upuzi sana. Ati wewe na partner wako mmeenda meditation. Hizo za yoga wezi? Haya kuna yani namba koru. Ukinyamba manzesha session imeisha tu hivyo upuzi. Na sawa na nyamuna nyamaza tu aje at listen to you ina you nini? Si hata unafanya na partner wako. Nimwambia hao fulani niona pale gym bana. Sasa wa, ni partners na bado ni content creators. So kuna bezo ameweka simu. Ndio aanze kufanya tizi. Tizi haiwezi kuwa ati iko on kama simu ijaanza kurecord. So wana set up wanaenda gym hadi na nini na ring light. Watumie ka stand. Ameweka pale hivyo kwa kona pale. Sasa wanatupia hizo ball na partner wake hapo. Wanaenda wanaangalia pale kwa kamera tena nyuma, wanaona ikai fiti. Turudie. Wanarudia tena. Ukileta hivi. Sasa mtafanya tizi saa ngapi? Tafanya tizi saa. Sikuizi point inakuaga watu waone. Watu waone mko sawa, atakaa mko sawa. Point ni content. Content comes first. Content is everything. Content is power. Let's push content. Anataka kuonekana ngapo poa. Kila mtu anataka aonekane yeye ni mpoa. Mtu anaogopa kuchukiwa pia. Nilicheki Zlatan alikuwa anasema kitu fulani. Alikuwa anasema erujue anakuchukia rather than kujua anakupenda. Juu mtu mwenye anakuchukia ni yenyewe ni ukweli anakuchukia. Mwana kupenda uko sure. Sasa unataka kutimpress tuko like si atuko idhama. Usikii siku utafanya kitu mbaya, usikii hiyo kitu mbaya ndo utakatalia. Hai tutasa usikizo ulikuwa natu motivating ya hapa ati love by gym. Sa ingine uko tutawatusi maumbwe. sana watu utaka kuona kana wapua. Adi akona opinion yake lakini anasema si kwa ubaya. Lakini acha niseme ni kwa ubaya bwana wewe sema tu bwana. Sema venye iko acha upuzi. Acha huko tu na opinion yako acha kujifanya sasa tu ni mzuri. Hivyo ndo mimi nafikiria. Hivyo ndo mimi nafikiria. Wewe kama hujasema yako mimi nishasema yangu. Na ndio hii za juu. Umesema yako ka nayo. Mimi nimeka nayo. Hiyo kitu imefanya nikafikiria. Juu tukiwa club tucheki kuna mtu alipropoziwa. Na ni siku moja ndachapa wasichana. Kwa nini? Kwanza wenye anapropoziwa club. Kwa nini? Na anapropoziwa anga club. Msichana mwenye amependa kijana. Club? Hey. Unge kwa demu ungekubali propoziwa club? Sasa umetake time but pia lakini mtu ajikune tu mali huyo dem alikuwa amefurahi na kujikuna hata kujikuna sana ikuwa unajua kwanza ilikuwa mzungu mzungu alikuwa amerukaruka mzungu alifurahi bwana kuamini there is a Kenyan prince ready to take care of a white woman. Aye. He was anasimamisha muziki kila watu, kitu anasimamisha muziki watu wa ndio ile time ilikuwa inacheza ile ngoma ya Willie Mari si ndio na say will you marry me. Bija karibu playlist upuzi juu fala na propose wewe ndo propose kwa nje wewe sasa madam anajua jamani mnoma ah wewe ni Kenyan king uliona kila mtu alinyamaza ndio anasimamisha muziki wachezenye anataka. Niko juu majuu hiyo shit iwezekani. Juu alimwandikia hadi ile kitu fulani ya Willie Mari mile board. Kumaanisha ni kitu alipanga. Yeah. Na unajua msee ulipa? Mbona mnamsikilia wivu amepropose? Hatusikili wivu. Na mbona kama yeye ni kusikilia mtu wivu? Na mbona mnaongea? Mbona mnaongea negatively? Shida yenu ni watu wako kwa relationship na ndoa mnadhani ngetoto kwa single tunatamani eti tunataka. Wewe naye unatamani hiki bana. Kidogo tu si eti venye una yeka. Si venye una isi. Ukijana na posti givitu za mapenzi mingi. Una for party love. Muta kupende tu. Sawa since tunafanya live August 10th. Sindo. Before 2-10th tukutafti MDM. Ataka hapo backstage. Mwenye ni perfect match. Sindo tumutafti. Acha ni jitafti. Apana. Sindo kutafuta ni utapata. Ndomana kitambo wazazi walikuwa natafutia watu. Mke mwema. Lakini mali, nilikuwa na unawasema mali wanasema hawezi mind sahi kukuwe na hizo planned marriages. Na niwasetu wa yanga. Wanasema mali imefika sahi kupata imekuwa ngumu. Kila mtu utafutafuta jitetea. Sura mbaya na jitetea juu anajua kuna mtu atamkatia. Sura mbaya wada kuplaniwa nini. Chindo at least upate mahali pa kuweka lawama. Unasikia tu mzazi amekubukia tu jamaa fulani atijua kona mbio. Unapata mama wako anakuorganizia dem fulani huko ushago.
atajua kio mdogo alikuwa anamtumaga duka. Ni msichana mzuri sana, anasikiza sana. Anasikiza ukimtupa duka we mama, ati upuzi bana. Jodi mina filio, the risky part na yo planned marriage ni hivyo venye hii part ingine as in aujui interest ya mzazi wako ilikuwa nini. Jusa unaona kama kitu nasema ati mzazi wako amependa huyu juu akona mbio. Sasa mimi mbio itanisaidia aje? Mbio itanisaidia aje? Atupelekani bana. Hapana. So unajaribu kusema Monty, say for example, ama acha tuachane, acha tuongee na Trevor. Trevor wewe unajua Monty yako on already amekona mpoa, ashafunga mambo yake. Sasa kama wewe sasa utake mdem. So say for example just taki. Sasa utake boy. Ah okay, dem. Sasa utake dem. Alafu ni wewe na wewe dem umetambuana mmeamua, hey, mimi na yeye ride or die. Lakini sasa sasa hiyo wazazi wake ndio wakutaki. Bado unamwoa? Hey, fuck man. Mbona wazazi wanitaki man? Wazazi wake? What? Hamisi moi. Wazazi wake ngori. Ingekuwa ni mimi, wazazi wangu ndio wamlike, bado namwoa. Unajua mimi saidi yangu mimi naweza control. Saidi yake inakuwa ngumu. Madam inakuwa ngumu dem apange ikifika sector ya marriage na tunafanya hizo sectors za tunafanya hizo designs za kitambo. Hawana ni ngumu kwa na sei. Usini imagine wewe unaenda kuishi na huyu jamaa lakini maanko zako huyo hataishi na huyu jamaa ndio anachagua. Ati huyu msichana wetu ndio akunyonye boro, tunataka ngobe dhati. Unajua actually ni hivyo ama si hivyo? Ni hivyo. Sijui wewe ndio akupikie kwa nyumba yako itahitaji ngobe kama 37. Wewe unaenda kulala na huyu jamaa na snow anakupikia tu. Apendi kuoga. Ita mioto watonya hata kaa na yeye wanaamua tunataka ngombe 50. Ngombe 50 paka 4. Na twiga. Ni sad sana. Mademu wanafaa wapatiwe chance. Au pia wajibu. Ama pia tukae tukijua mara mingi kitu yenye wasewa hii the obvious conversation ya sijui ku women being wako na a price on their head. Tunafaa tunotice si shida ya saa hii. Si ati saa hizi sasa ati hawa si wenye wana exist ndo tunawekea lawama. Ni juu kama kitu ya mahari, ni kitu ya kitambo, si ndio? Ni kitu tumepata ikiendelea. Design yenyewe sasa hiyo kiweza kuwa na mde na usha propose atakwambia uende kwao uone wazazi. Ni culture, lazima utaende hizo rurashio uende nini hizo vitu zote, lazima utaenda. Hata yeye mwenyewe atakwambia bana mimi sikai na wewe kwako kama hujapea wazazi wangu kitu. So wenyewe tu washajiwekea price. Jimmy, niko naona mama yangu hapa ana pressure baba yangu. Peleka kwetu kitu before shina kufa. So ni shida madem ndo? Nini ni shida madem? Wenyewe wanafaa kuacha kujiwekea price. Unajua kijamu. Si shida madem. Kijamu wenyewe itakuwa rahisi kuchange size sasa. Ni kitu ya kitambo. Si shida madem, ni shida ya society. Yes, change inahitajika. But ni ngumu sana kutransform society. Asa ndio nyinyi wote sasa mko under your one voice ya enyewe ikitu lawama. Kuna tu mzee tu fulani huko tu ndani tu mamani. Hakuna kitu kama hiyo. Kutoka miaka ya babu zetu, tulijua tulikuwa tunafanya aje. Ama vipi jega? Sasa ndio mtu anasema mademu wenyewe. Wajam kama hao wenyewe, watana wazee. Charity begins at home. Wajam tu sisi amtuweke hivi sisi. So una feel inaweza ita. Okay. Hakuna. Hatuwezi wasaidia. Sasa tafanya nini? Naweza tamani nipate mtu ataki mahari. Nasikia kuna kwa kana kama hizo. Kuna watu wataki mahari. Wanakuambia tu huyu enda. Kuna wazazi wanakuambia kama umependa mtoto wetu, bora umchunge. Venye ametoka hapa bila harama, asirudi na harama. Ah, huyu anapendwa. Huyo wanampenda. Ukiambiwa hivyo. Ukitaka kujua hii mzazi amekuwekea lawama ni anaanza tu kukupenda tu sana tu. Alikuwa anajua mtu wake atapata mtu. Sasa umekuja ku rest. Anakupenda. Unadhani eti mother-in-law anakupenda eti juu kuna mtoto wake ni juu manzo ulinitolea mzigo. Nilikuwa nashindwa hii ndapeleka wapi jamani? Hii punda jamani. Akikaa hapa anachapa watoto, kisirani. Anakusana na majirani. Anakunya kwa shamba. Anakula mjinga. Sijui ati aliruka fela. Alinyonya ng'ombe. Akaiba mayai.
ati ananyonya ng'ombe direct kwa matiti kabla aende shule. Ni nini? Eh, mzazi anasema hapa, umenisaidia bana. Wewe umenitoa ngori. Ah, yeah, yeah. Aliba sungura za jirani. Hoja msichana unaiba sungura. Na unachinja unapika. Eh, kuchinja sungura ni skill. Kuchinja sungura, bro. Kuiba sungura. Kuchinja. Kuchinja ni kaa tu kuku. Si kaa kuku, hapo ndo unakosea. Unasema kaa ni kawaida. Kwani mjachinja sungura? Mm-mm. Mimi nishachinja sungura. Sungura hii chinji kaa kuku bana. Nachinjwaje? Ukisha chinja kuku, wewe una skin. Nauliza sungura inachinjwaje? Oh, na li explain mimi najua. One time, two time. Pa! Eh, nisikia kama kulukulu ati inachinjwa sijui na kifieki. Yo kitu inaitwa kifiekeo. Si kifieki. Uko proud of yourself, hadi unatetea. Na uli, anzikuuliza. Hadi unisea mekuambia, nitwa kifiekeo. Tena yeru kifieki. Kuna trust issues. Nikopa kugetia black, nilikuambia ya red. Ya red. Ati nikopa kwa ya black. Kitu wako ni mzuri. Nimesema, right turn, left Adi, turn. Nini uwelewi? Niko kwa getia blue, ya red. Mbono unajamu. Na feel inaweza kuwa serious designer ati unaenda kwa kina mdem lakini ati wazazi wake hawako like inaweza kuwa serious deal si rahisi vile inakaa hivyo unajua msanii anasema ati si ninyi mnapendana ninyi mnaweza kaa peke yenu ai lakini mdem heri yenye wazazi wake ndo hawako like ama okay heri ku wrong the wrong into the wrong family ama into the wrong ama the wrong person ati nini marry the wrong person or the wrong fam into the wrong family the wrong person marry the wrong person huh ati you marry the wrong person kumari into the wrong family ama the wrong person ukasema wrong person usimari mse wrong eh usimari the wrong person eh hiyo ni siri unajua wrong family most of the time sasa tutakuwa na hiyo familia yao mtakuwa kivyenyu peke yenu kama wanasemanga love wins. Hakuwacha upuzi. Uu jamaa manza kuna K-pop. Love wins ni kusema nini? Ay bro, juwe ni mtoxic imanishi love ikuangi. Kuna wase wanaishi tu puwa na pendana wameamua wata cheat. We juu na kuangana tama imanishi love will never win. Uko shua kwa mademu watu na ungeangana wako na mwana kupenda. Jamaa na ungele love gani? Iko mwenyana nipi. Lol. Ebule acha tu usani. Rudi kule jamaa wa Kariobangu liko jitanga MC Dani Celeb. Eh, Azizi. MC. Ulikuwa MC Azizi. Dani Celeb Azizi. Ule kama watai kuongelesha tena. Lakini mimi mimi kasi usanii ningeumia. Jina na ndio ukweli. Hii mnaweza dhani eti ni mchezo. Ati si usanii. Eh, ningeumia Monty. Sijali now you rescued. Aso yo MC Dani Celeb uliko na MC wapi? Ama ilikuwa tu ya in the future. Eh tulikuwa na plan na boyfriend alikuwa anaitwa Benedicta Teha. Sasa ilikuwa yeye kwa DJ alafu nita kwa MC. Uliko nitakuwa zidiambo. Hapana nilikuwa na tulikuwa na plans. Adi alikuwa ameniconnect, alikuwa ni connection, aliconnectadi na nani? Jugush. Akumbuka ngani nilipigianga Jugush nikamwambia eh niache Jugush eh nipo namba yako na besti yangu fulani hivi nilikuwa nauliza kama tunaweza piga kitu hivi eh pia ushiko watu wa kupiga kitu eh nishaimwambia eh tunaweza piga kitu hivi nilikuwa naona ngani kaon kumbe nikoona tu kumbe uko on sasa nilikuwa mna mix ngoma gani alikuwa anacheza ilikuwa kwa DJ wa reggae wa dancehall sisi tunakata cross tulikuwa tushapiga research yetu tukaona hii town mara ni vizuri amkufika hao ndio ma DJ ubo hao ma DJ atakukata cross ananiimbi yake tu genge tone kidogo kidogo ananiingiza naija anatoka anamzika sijui wapi hey, fuck man but mimi unajua kitu siget ni kama ulikuwa umepiga research judante tumekutana naye kana nasikia bongo hata unajua purely bongo. So hii ni research gani mlikuwa mmepiga? Kwa hivyo ulikuwa kwa MC wa Bongo. Eh, haya basi kata cross. Mushkali kabisa. Wewe kwani bongo? Tunakuja moja kwa moja. Naenda kupa bonge la show. Afrika mzima Bongo flavor inatesa. Mm. Wanasemanga kaskazini mpaka chuo kikuu. Hebu msikize King Kiba hapa. Nyao.
No. Kwa ishara naonekana nampenda. Geuzi nguwa. Cheki dem flana alikuwa mejam. Ati venye mapasi uinja kwa matatu wana preach. Ati ama pasi awa consider ati ni public means of transport. Kuneza kuwa na watu different. Kuneza kuwa na pagans, Muslims, sijui nani. Izo religions zingine zenye. Si Christianity. Na nika... Mina mgetu. Na feelingi Christians tunakuanga entitled mbaya juu tuko wengi. Kwanza unajua hiyo usiseme tuko wengi hiyo ni huku Kenya tu. Huku Kenya. Tunakuanga entitled mbaya. Basi inakuanga tu huku Kenya. Ushaisikia ati kuna basi huko Qatar mchungaji anaingia kuhubiri. Hapana. Sasa unashangaa mbona unasema tunampata juu ni kitu normal. As in noanda. Si normal. Si no. Jamaa simuuliza tu saa hii. Ni kitu normal pasi kuingia kuanganya preach ni kweli si kitu normal hujaiona mimi naongelea kwetu si ni normal so uwezi kuja hapa unatambia tuna complain ati ama pasi wanaingia na hizi nzile vitu kama ni kama venye kuna kwa gara msewa malemale kwa area fulani as in si ati ni kitu serious ati hakuna mtu ama lazimisha mtu atoe sadaka lakini hapa tuna wewe umeingia tu kwa busy yako kuhusu ni kama Sunday ushaiona wale watu wanakuangana cover za steering ndani ya kanisa ati wanauza time pasta na ubiri ati yako hapo mama utanunua utanunulia mtoto lollipop ndani ya kanisa no jibu anaheshimu kanisa si ndio maana hapa tunaenda kazi mbona watu wa kanisa hawaheshimu kazi zingine niulize mbona kuna crusade. Kwa nini? Jibu, wewe ndio unapigania kanisa. Juu hii ni space yenyewe tunakuja ku preach outdoor. Kanisa si building. Mahali ambapo wawili watatu wanasali kwa jina lake. Hiyo ndio chat. Azini. Lakini pia singanya. Ni kama vile kuna kwa na ule mseo anauza sijui dawa ya tumbo ya mende ya kukojoa. Si pia ako tu shughuli zake, si ndio? Ni uta choose kama utabaya ama utabaya, si ndio? Pia hii preaching pale mbele ni choose kama itakubamba usikize ama utaweka earphones ujibambe ujipeshuke. Mtu ushaipanda hizi public means, si ndio? Mara mingi. Ukasikia pasi ya kipreach na ukasikia wasi wakuza wakiuza. Nani anatakingi time mingi? Pasi. Pasi akiingia anataka kupata kadi. Aliombe sadaka hadi kwa Kayagi. Hiyo ndo watetea. Hiyo ni gari gani? Kayagi. Iza kwenda KNH. Kenech. Niza kuenda huku hivi side za ngo. Nini? Sasa unatetea ngo. Iyo sini short strip. Iyo unatetea route moja. Route moja. So njimu natetea route mingi. Msemanya napanda gari country bus. Anenda na sisi mbaka huku pangemi. Unajua mwona pasta haizi kaia. Anata kuenda gari next. Mwona pasta haizi fanini. Haizi kaia. Haizi kaia kama. Haizi kaia kama. Kama sadaka ni kidogo. Kosa kaia ni mwona kuru. Kaa vizuri. Kaia. Kaia kiti. Pasta ako busy. Pasta anafaa atoke hapa, aingie Embassava, atoke hapo, aingie Niko. Mbona sijaiona? Awasting time hapo. Ana preach kitu fupi kama ameenda. Sijaiona Sheikh ati Rashida ameingia hapa akatuambia sasa Allahu Akbar nini. Hakuna. Nani aliwakataza? Hebu mkono juu. Nani alipanda kwa basi akaenda kupicha akakatazwa? Ndio hiyo kitu Dante anasema si hata walikatazwa ni vile Christians wako entitled. Unafikiri lazima uko na uhubiri kila time. Mimi feel kan entitlement. Ni uwezi feel ni Christian. Ni sawa na get me ni Christian. Ndio vile tuko ni character yetu na kwa hata sasa hivi mimi nakuget. Sawa. Sawa unanigeet. Sawa. Si entitlement juu. As in, mi natry tu kupush kitu na believe. So, weka uta believe, sawa. Kama uta believe pia, una sawa. Unapushia nani? Si mi, spread the gospel of God. Kwa nini biz? Spread the gospel. Juu kwetu, mapasi wengi ni move how much I earn. Kwa hii shughuli mi napiga. Juu kama we ni pasi na ministry yako inawaka, inamanisha Sunday ndo unakutananga na umini wako. Au wengi wenye wanakuja kwa magari, hizo ni gig tu wako. Ana kanisa ya Sunday. Ana kanisa ya Sunday. Na uwezi lala kwa nyumba tu umelala na neno la Mungu. Amka! Mwana! Atujuna mbalipo kupreach sana ulale tuna neno. You're sleeping on the wall. Aye, mwana buwana, unamuka. You bastard. Hato siku na bebo vasu ulisema, inasema, kama unajua kitu mafaa kufanya na ufanyi. Naitua James 4:17. James 4:17. Kama kuna kitu wenye unajua nafaa kufanya na uko ignorant about it ufanyi. That is a sin. Kama bebo nye inasema hivu, uneza lala nyumbani kweli. Suta amuka uende. Wasichana wasikie hiyo kitu, bwana. Dante anakuanga na shida na wasichana. Wali kufanya nini? Nani alikukataa ujai hili? Awalinifanya mbaya bwana. Mtaje jina.
Nipe jina. Naitwa Mbariki wa. Inasema James 4:17. Therefore to him that knoweth to do good and doeth it not. Hey. Comma. To him it is sin. Madem mesikia kwa club. Piana tako. Yes. Jamane leo. Umesema unajua kitu kufanya lakini unakuwa ignorant. Wanaume nunua drink. Unajua tu wewe unatembea na tumbler. Jamaa ametesa wasichana ati wanaona ball. Hey. Kuna msia alikuja. Wewe una enjoy ball wasichana wanaona nini? Una discuss na watu mnio pasi ya Tony Cruz. Ajui Tony Cruz bwana. Mbaiye drink hata mchezo bwana. Wewe Tony Cruz discuss na best yako. Tony Cruz discuss na boy wako. Ati lakini Modric amekawia hii team. Kuna msefana alikuja akanigotea kwa club afa ananiuliza kashisha yangu imeisha. Nikamza mbona? Nikamza eh kwani mtu washisha ati sina uliza tu kama iko on. Akona nyingine kwa mfuko nini? Nakuongeza moto nini? Nipige hata hapo hivyo ni kitu hivi. Nikamuuliza rada. Umekuja kupiga biga shio za watu huku nini? Mimi nishakutana na wasi wameleta best yao ku celebrate birthday ndani ya club. Sasa nikona kama umekama hapa na best zako ku celebrate ndani ya club. Hii ni kitu mme plan for a while. Ndio tuka bring together hadi friends na wacha ni kitu tumekuwa tukithink about it. Jamaa alibai tu bote moja ya gin. Ilibidi tuachie shisha tulikuwa tunapiga tuende juu sasa ilikuwa ile ya mafans wamefika. Sasa ni birthday ya mtu lakini wako na bottle moja ya pombe peke yake. Walikuwa kama 15. Walikuwa wengi. Unajua hadi wameambia mawaito so wapangie meza hivi. Hadi washapanga ile ya si ni mbogi tunafaa. Alafu pombe una Ama maybe pombe ngine walisave watakuosha nayo. Wewe jamani nilete. Abu nipishie boti. Ukiona kwa meza yenu mmekaa hapo kwa club alafu pombe unapitishwa kutoka mbali, jua hamna pesa. Pombe kae kutoka mbali hiyo hamna pesa. Labda meza iko mbali. Mstujaji. Mbona utakulia? Umesema naeleza nini? Mstujaji tafadhali. Liver salon. Ulikuwa anambia dem flani alikuwa amini sijui aliyekewa fuel. Manze kuna dem flani alirecord video pale hivyo kwa mtandao. Amini alipia best yake boy lift. Alafu saa kabla fi. Ngoja kwanza. Wanaume mwanza kuniangusha. Siku hizi wanaume mnomba madem mabeshe zenyu lift. Wanataka anga kuofa. Sasa? Alafu unachukua. Sisi watu tunakuangana na story kali tunapewa ngani. Sasa? Mispandi. Wewe unajifanya. Sasa? Waka, fika hapa hivu karibu na kwake. Akasimacha ningi hapa kwa peti kabla ni kudrop hapa hivu haraka haraka. No, nikirudi hivi ni singane kutano. Si haka ingi hapa kwa peti. Odem sasa mwigari. Haka peleka vio chini. Kabla ambia huyo msiwa shela hapa hivu. Buda kashout pale hivu weka 15,000 full tank. Ujamasi anuwe tu gari madhafaka. Anata kujaza full tank kwa gari ya wenyewe. Na kakana ile sauti flani ile ya weka 15,000. Wanasimaga na machami. Unajua hizi? Mwajua gawa si? Akalia weka 15,000 full tank. Ndalipa na kadi. Akalipa manze full tank. Udem akashanga anasema amekuwa kipea mabese zake pia madem lift. But hakuna hata mmoja shy off bana hata. Ati hata acha basi tu. Kwa hii situation ojamaa alikuwa tu ana prove point. Unajaribu kusema siati ni ile Instagram wanaume ya ku provide protect penetrate. Nani ana providing 15,000? Ingekwata ni kaba nenda naye home angelipa 15,000. Iyo ni common sense iyo. Alikuwa tu anajaribu kuonyesha udem ati sasa juu umenipea lift usidhani ati niko hivyo tu. Unajua hii time yote umepewa lift bro, una flown 15,000 umepewa lift. You mean? Tulia gari yangu kwa Mombasa kwa port. Umsa amekupa lift already ashajua wewe unakupa lift. Hata umweke full tank na anajua una shit. Una shit. What? Tulia usaidike. Driver, yani ukianza nipea lift kwa gari yako ni kuweke mafuta ya 15,000 bado utabelieve ati sina shit. Uone even iko na balls. Hiyo kitu ni kama salvation ndugu yangu. Ushaipea mdosi wako lift. Hapana. Siamesha kona do. Wewe unaomba lift bro. Kuja tuteseke pamoja. Hata kuweka tanki ya 15,000. Utahitaji hiyo 15,000 kesho. Hata kujifanya. Eka tu mafuta bana. Hata upuzi. Ni kama ile mtu anakubaiya food. Unafeel lazima umuonjeshe. Lazima unionjeshe. Fucking. Mbona unataka kuonja? Mse. Si nimekubaiya food. Ati mbona unataka kuonja. Huko na dosu. Baitu food yako bwana. Jamaa. Kwa ngatumu. Jamaa alipika tu upuzi.
Kwanza kuna hii kuna kwa hii aspect fulani yenye msia kikupatia patia lift mtana expect kitu mzuri baadaye. Dizaino demadi amelia yami kwa kupatia mabishe zake lift, hakuna mwenye shai jitolea kumwekea fuel. So wasi wengi wakifanyanga favor, wana expecting kitu, hakuna msaufanya tu favor usafi. Ati anakupatia tu lift. Bano kitu ya usafi ni overrated bana. Msa anakupatia anga lift, lakini pia anangoja siku moja, fika hapo PTC hatu control. Fanya kitu. Batu uwezi ngoja. Acha nikwambie kitu. Wewe umeamua kulipatia lift. Wewe pia una lift. Acha kwa watu wako na gari, watu wako na gari wanatuchukianga si watu. Juu hatukufanya tu mbona unafanya tu na umeumisha faki. Si useme tu kwenda kusema bila kuweka watu ati sisi watu hatuna. Na usifinye macho hivyo. Kwa sababu. Matako. Juu mara mingi unaona hii kitu ya cheki. Naomba lift. Bro, kwa hii statement hakuna pati ya siku moja ndakulipa. Hakuna pati ya naenda kukuwekea mafuta. So hii mambo unaniangalia vibaya time yenye unandrop eti juu sasa unatafuta peke yako. Wacha bwana umeshanisaidia, wewe ni mtu roho. Na kuangalia zile za azin, hey bro, wewe kwani unaga good days? Unaenda tu hivyo. Unaniangalia sasa. Hey, wewe una good days aje? Mimi naenda bwana umenisaidia. Hauna na siku moja hata basi hata umeingia kwa gari, hata basi hata na chips basi. So inamaanisha wewe unipatie angi lift, wewe unanikopesha. Eh, unanikopesha. Sikukopeshi na kupea lift but na expect venye mimi niko na roho safi, pia uko na roho safi hivyo. Mbona wewe upate roho yangu safi man? Uko hapa fuliza, unajua tu bado nda lift. Unajua tu. Auskuage hivyo bana. Sasa nimekupea lift 1 month man daily. Unaniacha kunipea. Daily na route yenye staki. As long as bado unaendelea kunipea inamaanisha wewe unafaa kunipea lift. Sasa mimi nakuonyesha venye niko na roho safi pia u respond. Ungekuwa na roho safi ungekuwa expect. Monty, mi kuna jamaa alikuwa ananipianga lift. Bana. Mi kuna msia alikuwa ananipianga lift. Sasa siko nampianga kitu. Mi suna nipia lift, siko na kitu hata ya kumpea. Sasa wanata kwa ungekuwa nae ungempea wewe. Wene unakuga malingumu. Sawa. Lakini, maramusho lin gift ilikuwa lini? Gift, lift. Wewe tulia tu, wewe ngoja, sujibu. Maramusho lin gift ilikuwa lini? Wewe? Okay. Mi nakumbuka ya juzi, wewe juzi. Yangu ngani? Tunongelea lift, bro. Nikubaya sandals, fuck it, wewe mzee. Okay. Si umeuliza lini, si nimekujibu. Sasa lift, So kuna msali alikuwa anataka lift. Kuna msali alikuwa anapea lift. Sasa kwa ofisi kuna msali analitaga food. Sasa yeye anachukua tu kitu alafu anasema Dante atalipa. Usimix mambo ya lift na eti sasa nakubaiya chakula eti sasa juu mimi nakula mandazi eti niongeze kwa za Dante bwana. Ongeza kwa za Dante. Mimi na Dante tumezoeana vibaya. Wacha nikwambie kitu. Hizi kama for example asikose do ya fare na akose atakula. For example kama mimi niko na shop alafu unakujaga kukopa kwa hii shop yangu. Mimi sina ngori, mimi nakuokolea ku unakopa, si ndio? Alafu siku moja ukuja hapo pate tuko na list fulani, kuna mtamededi tunachanga, naandika jina yako. Naandika jina yako, bei ndakupea uweke bana, naandika jina yako. Msiba wangu ni msiba wako. Wacha kujifanya. Uwezi niambia hizi siku zote mimi ni mtu wako mbaya. Mtu wako mbaya. Mbona nisikudrag kwa shit yangu? Mimi nimekuweka kama mtu wangu wa deni, si mtu wangu. Hakuna bana. Hakuna bana. Wewe una mchezo bana. Unajua tu position yako kwa life. Hadi nasema hawa ni marafiki zangu, watalipa hawa. Wewe ni psycho. Marafiki zangu sana hawa. Wewe ni psycho. Mkishafika hiyo level, unaona mkishafika hiyo level fulani ya msee hana kitu, alafu msee mwingine akamsaidia, mshenje kwa level ya kuzoeana. The moment tushazoeana bana, pia wewe lazima urudishe mkono. Unanielewa? Juu hiyo time ulikuja, tuseme ulikuja kwa shop yangu, nikakwambia mimi sikopesha nangi, ukaniambia ona najua ukopesha nangi, lakini bana leo usiponikopesha mimi niko mbaya. Nikasema one feed brother. Inamaanisha pia mimi anytime nataka come through bana, lazima come through. Uwezi akaanza kuniambia excuse. Lazima come. Fuck, mimi nilikukamia through man, mimi sikujua wewe ni fucking stranger, nikakupea favor wewe unitaki kunataka kusema hivyo kukamia through kwa sababu hivyo. Nilikukamia through. Huko na expectations bro. Hakuna cha expectation. Huko unanisaidia niko umeka do mahali na machua. Msee, tukisha zoeana, acha tuendele kuzoeana. Ni kama nikuja kwako siku moja tu nichukue duster. Si unapata unachukua kifagio kwangu mimi sifai kujamu. Unanipata? Hapana bana. Unanielewa? Mimi niko na principles zangu. Hata unanifeel, acha kujivada. Dana unanifeel. Mimi simfeel. Unasema nini wewe? Wewe ndo ulilegea na duster yako. Kwangu usikuje kuchukua vitu bwana. Reva tu unajifanya. Ukushua mtakeza chukua tu duster yako tu hivi. Utapata kifagio yake uchukue siku unahitaji. Utachukua. Utafeel mmezoeana tumefika ile level. Niko hiyo side ya home sema mwenye alichukua duster. Sema sasa tikaa mimi nilikuja kuchukua duster.
bila kukuuliza alafu sasa tupia unda katukuje uchukue kifagio. Eh, bila pia mimi kukuuliza. Lakini level ya mazoeano. What the fuck? Kaa uko na boundaries mbona uzikip pia side yangu na keep side yako? Wewe inaonyesha wewe pia mimi nakuja kuvunja zako. Tuone ndo tuone pia sio tatuna. Kuna difference ya kuvunja boundaries na kuna difference ya kukosa boundaries. Nielewe. So mimi sina boundaries. Nee, ndo maana nilichukua. Ni mesa orders yangu nje. Hujasahau sasa hii imekuwa kusahau. What the fuck? Tukianza ilikuwa kuchukua. Eh, sasa ni kuchukua bila ruhusa. Oh, sahi tena ni kuchukua bila bro, ni gani? Kuiba basi. Wewe ni muizi bana. Ah, wezi niambia hiyo kitu. Hakuna bana. Hakuna. Level ya mazoeano inafaa kuwa straight. Tukizoeana tu remain kwa hiyo same level. Kama ni ya gari, ngoja pia mimi nipate gari alafu utafanya hivyo. Sahi sijafika hiyo level. Usiweke kwa vitu ndogo. Reason na kuomba lift. Ni jumi sina shit. Usikuja sasa at the time tunakula pia unataka. As in dana unaga tu shit. Sasa. Sina. Dante unajua unadanganya Dante. Sio ukweli. Dante wewe uko na budget yako ya fare lakini umeweka huko kwa matako unataka tu hadi nikupe lift na, daily. Na wewe unajua niko na budget na bado unanipea lift. Sasa ndio na expect basi kama tunakupea lift when is inaenda kwa kitu kingine man shida yako ni expectation nani wewe una fuck kila mtu ana expectation I'm not no expectations exactly yeah msina msina expectation Hata kucheka, sema pole. Sema pole. Wewe umecheka kwa fani. Trevor nalo ase unaweza kumambiwa twende kwenye nywele yako lakini batacheka nywele kaeni fani. Kwenda. Utaliwa squad. Nili mbaya. Na need drinks you done amenekia nini? Kitida, nili mbaya. Yeye ungenyongo hivyo mbele ya mzazi. Tamaa ulafi. Azimuta hizi nyongo watu mamu. Uo na nyongo bana. Ulafi tayo. Ulafi ya nini. Gini mejua mkuna rombaya. Nilikuwa nganogo pa kuenda kuongezo sikuzeni kwa naishingi kwa wenyewe. Chakula? Hmm. E kwa wenyewe uongezwe. Niko hapo sijashiba alafu nasikia mwenye nyumba. There's more food. Hapana. Lakini sasa hiyo confidence ya kusimama kuenda kuongeza. Hata kukula more than slice tatu kwa wenyewe ni confidence plani hivi. Si ya kawaida. Ni ya watu kama Trevor. Ah. Kwa lakini tatu ni valid. Eh, valid man. Tatu. Kufikisha kaa 4 5. 4 5 ni mbaya. Labda upake tatu tatu. Chai ishe tu kwa kikombe na uongeze mbele ya mwenye nyumba. Sasa chai. Unajua wale wasifanye unampea chai lakini chai isonge. Mkate ndio unateremka tu. Chai ni moto. Ada na thank you. Wana insistiki na hii kitu. Ati I like my tea hot, my tea hot. Jua nataka tu atia kiuma mkate bigi ya fanyo. Yeah. Kadogo hapa hivu washa meza. But si yuko moto. We balance. Ayo ndatu kufinya sana. Ayo nafinya tu sana bana. Azini kuna mtu zingine kawe ni host, usinyime mgeni. Kama chai, uwezi kazi ya mtu chai mse. But pia sa zingine. Chai pia ati nikiongeza unanikodolea. Umenangala vibaya. Zingine. Angalia tu situation. Azin sengine atauliza before uende kwa mtu. Usiende tu kwa mtu juu wewe unataka kumtembelea. Labda yataki kutembelewa. Adan bwana kaa kwako bwana siwezi enda kwa siwezi kuuliza tikani kuje kwako. Wewe na maisha wako naingia tu bwana. Hata saizi naingia tu. Wewe ndugu yangu wewe kuja hata wakati sina ni sawa. Lakini kuna watu wenyewe before ukuje sema. Ah basi tunaongelea scenario yenyewe ndio umemuinvite. Okay. Hey. Kimu invite yoni different. Wacha alafu finye. Naongeza chai unaniangalia vibaya. Ah hiyo nasi fai kukuangalia vibaya. Kani meku invite hii ya kukuja peke yako hii chai ilikuwa tu yangu bwana. Acha hiyo tabia. Nile mentality ya wazazi walikuwa wanashinda wakitu chapati usikule kwa wenyewe. So hadi umeenda kwa wenyewe wanakuuliza ati hey, uko njaa? Ndakula tu kidogo. Hey, juu yani kutoka uchapago kukio mdogo huko kwa traumatized. Kwa wenyewe unaogopa tu kukula. Juu na kumkadi unatamani hiyo kwa mtu mkubwa. Uko kwa wenyewe. Wale watu wenyewe umemsave chakula ndio hii hapa. Bado anajifanya ko busy kwa simu. Hey. Kumwambie mara ya pili. Kwa sababu kio mdogo alikuwa anachapa hata sikule kwa wenyewe. Sasa ukule tu nini? Sasa mama yako amefanya kwa trust issues. Uko na trauma unasikia tu nikaa mtu anataka kukuchapa ulikula kwa wenyewe. Ama nichukue hiki enda wataona mimi ni mlafi. Wataona mimi. Acha nichukue. Acha nichukue nyama moja moja. Wale watu ati unamka ati unda kuenda unakwambia unaenda na tulikuwa tukule. Nisa niliacha tu niende yake nimechelewa bana tukae tukule. Ujaona watu wenyewe siendi.
ukienda kwake anakula ngatu vizuri. Vizuri tu anakula na maliza chakula. Akikuja kwako hapo kwa eti anachota kijiko moja. Mbili yako sawa. Anapumzika. Na kuchapa. Ati mpaka anakuachia nyama ya mfupa hapo. Bro tunakuona anga ukinyonya bone marrow hata kujifanya. Nikata si. Zingine nikata si. Kata nini bado? Si. Hakuna kata deep bwana. Sikuage hivyo kata si kidogo. Sasa unataka nikuje kwako nimefungua tumbo ni kama ni orphan. But ya mfupa ni serious ya mfupa. Eh hey, man. Kungangana na mfupa na wewe ni mgeni si mzuri. Kama wewe sasa kwangu unaogopa kutafuna. Ndio tumesema mgeni. Mimi si umesema mimi ndugu yako mimi si mgeni. Nasema sasa mgeni. Mgeni anakuja tu kwako unamwekea mfupa na ngangana nayo. Mgeni ukikwa mfupa jua ni test. Mwenye nyumba anakuseta. Kwa mtu akusave nyama na ameka kamfupa. Test. Hiyo ni test hey, ndugu yangu. Kuna base fana shine ya kiamfupa. Ama unaenda kwa mtu alafu anakupikia kuku kienyeji. Eh? Au yanaku. Hiyo lazima test. Eh, huyo anakutime. Lazima iache hapa kwanza si watu wa ndevu. Unataka kupiga kitu hivi kama toothbrush. Ni kama unakulamiwa. Alafu ndio hiyo time unapigishwa story. Sasa unaanza kujibu mtu tu. Kuna msefani maana alinekea gamfupa fulani bone marrow safi lakini sasa haina hii side hii ending nyingine. Unanipata? Huko kabucha ndipo walikata. Ni shimo haina haitokei side nyingine. Wezi haina inlet na outlet. Eh. Na jangomsa na set up nini bana. Sasa hizi ni gani? Nasi ya kuchukua kijiko nitoe huko ndani. Oh inafasa ukoroge ndani utoe. Sasa ilibidi ni isare man. I see uchape hivi kwa mkono hivi kama kadi. Acha upuuze ukiwa mgeni. Hivi ya rock paper scissors. Na Trevor nilijua yani Trevor unaga tu ni heshima. See but kila mtu anajuanga hiyo bone marrow ni tamu. Azin mbona mbona. But kwa wenyewe jamani mtataka kupiga piga nini hizo? Style ya kukule na depending na size ya nyumba. Wenye utakula food. Juu kuna nyumba zingine zenye utaenda kwa dining table uende kukulia huko. Kama kwangu sitting room ndo dining hall. Unakula tu hapo. Unajua mwenye nyumba pia amekaa tu hapo. Lazima ukule na heshima. But ile yenye kuna space unaweza cheza, unaweza fanya kitu, unaweza control. Trevor unaweza fanya hiyo kitu hivyo. Tena natokane na nayo choo. As in Trevor unaga aibu. Can I use the restroom? Aunaga. Trevor ni mtu Trevor nanga. Unaweza ndo kwa wenyewe tu kule tu mafisiria tu kwa wenyewe tu. Kunuka tu nyuma mzima kuna alimsewe ni mgeni. Na tena flash maji kusikutosha tena kuitishe umlete. Sasa nijikunie. Ah sikata usijikunie lakini bwana kama unajua utakuwa mgeni si plan ukuni uko kwako. Eh. Mtu plan ya shonde? Eh bwana si shonde ni body clock. Jifunza ukiamka asubuhi unakunia. Lakini sasa nijifunzaje? Mwili wangu likushazoea mimi udenki 5 imenipata kwako. Body clock ni za adjustiwa. You change izoee ipate 6 kesho yake. Leo ni adjust leo juu niko kwako. Eh ba. Trevor bwana. Nataka kuchange size. Trevor jamani. Trevor bed sita jamani. Eh umekunia mafi serious. Wewe angalia tu kichwa ya Trevor. Mwili yake Trevor kitu nataka kuachilia hapa. Kata acha Trevor. So shida ni mimi bed sita kichwa wangu ama shonde. Mgeni consider nyumba yangu. Hey man, as in ukikuja kukunya kwa wageni, ugenini, enda na mafia wageni. Size. Kitu hita nuka sana. Umekula vitu kwa, umekunywa kwa. Umekaza huko. Mimi. Kakitu ni kadogo lakini ya roof. Umekula tafukuza troy inja cheze. Nilikula kwangu junijua kwako atukulangi. Sasa ino mana denki sahi. Sasa udenki hadi kwako pia. Anilikula heavy yota imnakuja. Unge kwanga kwako unapika, ninge kwanga toka kwangu kazi yako. Ah, unge kula bado kwangu na ukunie. Wewe ukupagi. Huwezi kula ukunie saa hiyo bro. Unajijua, unajua wewe si binadamu. Sasa umeanza kuongea kama mtu mji. Unajua Trevor tuna hivi. Hakuna bana. Trevor huwezi niambia. Hivi siwezi, lakini hivi nakukumbusha. Usikume tu kitu si lazima alafu. Monty, sasa nifanye nini jamani? Hapana. Troy bana ukikua mkubwa usiende kunia kwa geni mafistrong hivyo bana. Zingine weka za kuenywa makwako. Usikwe kama anko yako. Uwe kuna nangati uko shule, unapata choya walimu, mta mekuni ya juu. What? Weni mwalimu. Oni mwalimu wa... Physics. But weni mwalimu, vitu zine. Sijui government offices. Office. Saidi ya washu mpeja sasa, sijui ndio ya chairman na vice chairman. Ati iko na kastain kashule kwa yobola. Mta nikuza ukuta. Nini, sinafikira ndio ya machairman ama... Zingine wewe ni mtu mkubwa ufai kunafanya. Kunafanya at all. Kama nikiona watu wakubwa wanapigana nasikia ngadi sana na feeling disappointed. Kuna vitu zingine to behave tu kwa watu wakubwa. Kuna time fulani man tumepatikana na landlord wa Dan anatuambia ati kuna nyumba fulani sijui ati watu wanakoko watu wa saba. Lakini laptop ilipotea jana usiku. Mko watu wa saba kwa nyumba. Laptop inapotea usiku.
na mlikuwa mmejifungia na ati mpaka mkapata tena mlango ati mtu anikaa alifungua na akafunga tena watu saba bwana mmoja wetu hapa atoe laptop acha upuzi bwana wote mambo mingi mtu mmoja anachukua laptop ako hapa ndani tubie tukao watu wazima bwana acha hizo bwana hizi nini ni ile kitu ya flyover mtu mzima unapita chini as in flyover iko juu unataka kupita chini na mse wa gari karibu akugonge hapa hivyo tuone tumia uni barabara bana. Tumia headache. Ungeenda shule bwana. Tumia headache. Ungeenda naita mioto ndo kuna makosa bana. Hapana. Ah, tufikirie tu vitu zingine. Niliona Urinal fulani wamekumbusha watu kwa flash. Nikasema yenyewe. Unajua hii Urinal hizo vitu ziko rezo si za watoto. Za watu wakubwa. Lakini wanakumbushwa kwa flash. Na si wewe ni mtu mkubwa bro. Azia mako na shangaa azin zingine katikati ya population hawa jinga kwa wapi azin imagine kama wako tu bidii kama cho yako kazi cho tu ya kazi tu bana mnajuana colleagues wenye mko hapa nani nyinyi watu wangapi mtu anakunia tu juu bana azino nani bana jona hata hivi alafu utasimama mbele ya ya board meeting pia una tu proposal hey. Ya cha mafia huko ati I think ano panguze mafia yako kwa choo ungo eh in the toilet that I think motherfucker ni kama mimi ni mwenye nyumba nimetoa kiatu nje Trevor anifuata nyumba ameingia kwa nyumba yangu na kiatu leo kanzi yako leo Trevor alikosa nini Nyumba ni yangu, mimi nimetoa kiatu. Sule. Na mimi nimekukujia hapo tu ground floor. Wewe umetoka huko kwa barabara unakuja kuingia kwangu. Ah, zako ni slides. Na kwanga skills za kuficha kiatu inanuka. Hakuna weka kwako kwa unanuka miguu. Vitu ndogo ndogo kwa kunuka kiatu sasa hivi kama uko na miaka 24 and above, unafaa kumia hata ni mbaya. Ni kiatu. Usafi tu kidogo ya mguu pia uwezi. Usioshe tu kiatu na socks. Ni hivyo tu rahisi. Utakuvaa kiatu wiki tatu. Eh. Umojama niangalia ni. Juna kujua kitambo ulipoanguka mguu vibaya Trevor. Umesema lini? Kitambo. Sasa yule sema koko ni gani? 24 and above. Alafu sasa shida iko wapi? Sasa sinakumbuka sasa hii mguu wangu ilikuwa inanuka. Nafikiri unaongelesha nyako 24 and above. Sasa hii nimekumbuka yako bwana. Mtu unakuja mali kwa mia kama fulani. Ulikuwa unuka mguu lakini you are better now. Eh. Uko na issues. Watu ni target kwa yanda kanono. Sasa tena ni mimi tena ni mimi nakutarget. Sasa eti unajikasirisha hapo eti wewe tumenyenyenye. Unajua nanga nini? Mserada. Rada nini? Nyenye wa insightful. Usemenge tu words na ujui meaning. Meaning insightful inamaanisha nini? Monty insightful inamaanisha nini? Inamaanisha number 1. Explain to insightful. Sijui ni wacha basi. Insightful number 1 inaweza kuenda maanisha uchochezi. Semi translate. Okay. Nipe meaning ya insightful. Ati Bible ni nini? Sijasema ni translate. Nimesema kwa lugha yako kuelewa. Hujasema? Sijasema tuno ni translate. Na kuwekea kwa lugha yako. Anauliza tu so in short what is being insightful? Explain. Being insightful is being chochaful of others. Na nakataza hizi words utajifunga. Usipo try utajua. Sasa ni nyama zetu nayo tu ndani na nini? Unajua hivi na kutry. Unafikiria nikucheza ball ati nisipo try. Woko tukuji na useme ati guys this food was good it was terrorist ati una try. I see unajua pili iliko na pilipili ama? Mafuku bala nifunguze. Ai. Unajisikia hizi ngoma za Kenya hizi. Me I kiss you ulisikia ngoma gani hiyo? Ya madam none even anadansa hapo mbele. Iliko na pagani hiyo. Mwasema food was terrorist. Ni utapane liko na pilipili. Ujitia gas bana. Na ukakatu chini, ukazulia tu, yani ukasema. Ah, wacha basi nisimame basi. It means me done.